pronounce it even. Praise the name of the Lord. Your turn the error. Tell somebody it's an error. Praise the name of the Lord. Mungu ana desire hata tukiprosper financially, hata tukiprosper kwa mambo mengine. Praise the name of the Lord. Pia nafsi zetu, pia spiritually. Praise the name of the Lord. Mambo ikuwe sawa. Praise the name of the Lord. What does it feel? Ni benefit gani more than your own soul? You gain the whole world, you lose your own soul. Praise the name of the Lord. Amen. And I'm speaking this in a situation whereby I couldn't do what I find. I was devastated last week, but one. I come here, praise the name of the Lord. And somebody tells me that she was brought here by a person. Praise the name of the Lord. Akaenda akabarikiwa na ile kazi anafanya, praise the name of the Lord. Ni ya kujiuza. Praise the name of the Lord. Ndio Mungu alimpatia kibali, praise the name of the Lord. But hapo kuna kazi ya ku. Mother ya roho so. Mother ya gakela to doka ile ya kirero rere. Ni oya kiroga maha adute. Praise the name of the Lord. We prayed with the lady, and I told her, if you worship the living God, before this week ends, praise that you have 30,000. Namahondori akaya tora muero. Kuma mo tanya ngwe do kare kumpa ngwe loshi orige. Praise the name of the Lord. She came here last week, Tuesday. She got born again. Because whatever I told her, it happened. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Bona asifiwe. Mama, to tika atengelele pia. Ito tuare kwa koma. Heaven is real and hell is very real. Am I speaking to somebody? See, pesa tu. Kama itabatikana kwa njia Mwenyezi Mungu acha ikae. Am I speaking to somebody? Of what benefit would it be to gain the whole world yet lose your own soul? Atora kwa mtu nako sacrifice kina mwana ndugu atoke. Si pia isiyo asiderako. Ukaiweza mwashiore. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. What else if you? Amen. If you have $1 billion in your bank account and your spiritual health is not okay, your spiritual wealth is not okay, you are poor. Kama uko na bilioni kwa account yako, praise the name of the Lord. Na spiritually wewe ni maskini, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Bwana ni ya roho gosho. Tukioa yaka ya turadhimire mehuko. Tukioa ya turadhimire gina spiritually. Am I speaking to somebody? Take somebody spiritual wealth. This next one, inaitwa soulaku wealth. Tell somebody soulaku. Praise the name of the Lord. In a focus na intellectual na emotional development. Praise the name of the Lord. Lazima uinvest na kudevelop yourself intellectually. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Madhani ya roho sio. Mungu alitupatia brain bila kitu. Praise the name of the Lord. Amen. Kama hard disk ukiwa kwa computer. Praise the name of the Lord. Unaduanga hard disk kwa na kitu. Praise the name of the Lord. Wewe chochote kinaingia kwa hiyo hard disk una download hiki. Let me tell you something. There was nothing when ambayo ilikuwa hapa Mungu akupakieka hiyo brain hapo. Praise the name of the Lord. Na ndio maana unaonanga mtoto anazoeanga kitu ya kwanza anasema either mama ama baba. Praise the name of Juana Lan. Am I speaking to somebody? Makanje radio na abu kudu. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. How easy mishandle your spiritual, your soul. Praise the name of the Lord. Feed yourself. Praise the name of the Lord. Amen. Intellectually. Praise the name of the Lord. Amen. Emotionally. Am I speaking to somebody? Amen. We have to you to decide what you download. Praise the name of the Lord. Maudu maake tu download na maudu maake tu erona gira. Maudu maake tu eka amati geto matokures. Soul sito ikure. Praise the name of the Lord. Our souls need to grow. But they can't grow because of the things that we download and the things that we feed our hearts. Praise the name of the Lord. Amen. Praise the name of the Lord. Soul ina combine nini? Soul ina consist of mind. Praise the name of the Lord. Will ya mtu. Chene kinatumanga utake kufanya mtino. Will. Praise the name of the Lord. Na emotions. Praise the name of the Lord. Mother ni ya roho shu. Ni maudu mariko matuma otuweka emotional. Praise the name of the Lord. Ni maudu mariko. Praise the name of the Lord. Ma power awili aku. Praise the name of the Lord. Ni maudu mariko. Matuma galeshi hili. Praise the name of the Lord. Amen. Wana asifiwe. Amen. Tell somebody to feel their soul. To feel their soul. Praise the name of the Lord. Amen. Mother ni ya roho shu. Amen. Itakuwa anera if you have $1 billion in your bank account na ujui njia za kuinvest ama za kuimultiply. Praise the name of the Lord. Mother ni ya roho shu. Amen. Ukipatia 1 million kwa mtu ambaye hana njia za kumultiply your wealth, haitamsaidia. Na within a very short time atakuwa poor tena. Praise the name of the Lord. Amen. Why more you need to feed yourself. Mother ni ya roho shu. Invest in wisdom. Am I speaking to somebody? Yes. Na imefichwa kwa vitabu. Mother ni ya roho shu. I do a lot of research before I stand here. I listen to ministers of God. I read books. Praise the name of the Lord. Amen. Hawezi. Mother ni ya roho shu. Amen. Praise the name of the Lord. Amen.
Bwana asifiwe. Amen. You are careless to the extent that cause I could invest in your soul. Am I speaking to somebody? Amen. Praise the name of the Lord. Amen. To begin with your smack of Mazuri. Praise the name of the Lord. Amen. Saul wakati alipata wakati huyo Solomon alipata na Mwenyezi Mungu, akaulizwa unataka nifanyie nini, alitisha nini? Praise the name of the Lord. And it's saying tajiri ambayo inaitwa Solomon. Praise the name of the Lord. Nipatie wisdom and knowledge. Hiyo tu. Praise the name of the Lord. Jinaweza nipatie utajiri lakini kishindwa kuitumia itanisaidia namna gani? Praise the name of the Lord. Some of us, the things that we ask for, praise the name of the Lord, the erroneous. And the am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Proverbs 24 verse 3 says, by wisdom a house is built, and by understanding it is established. I don't know, by uncle, praise the name of the Lord. One of the other ones show, understanding. Praise the name of the Lord. Amen. By knowledge, the rooms are filled with all the precious and pleasant riches. Praise the name of the Lord. Hiyo nyumba ikijengwa itakaa empty kama huna njia za kuweka utajiri kwa hizo nyumba. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo knowledge ndio inatumanga hiyo nyumba ijayo utajiri. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Tell somebody to invest in their knowledge. Knowledge ndio itatuma mfuko wako ijayo utajiri. Knowledge, praise the name of the Lord, ndio itatuma banki yako ianze kusoma. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Am I speaking to somebody? Yes. Pigia Mwenyezi Mungu mazuri. Amen. Amen. Tunabarikiwa. Yes. That book of John 1 verses 2 says, kitabu cha 3 cha Yohana kinasema ya kwamba 1 2 says, beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as the soul prospereth, wealth begins. Praise the name of the Lord. Madam ya roho. Ati John, hata kitabu watu wabarikiwe, alisema above everything else, nataka pia soul zenu, nafsi zenu pia ziprosper. Praise the name of the Lord. What are you all also? How do I know to mbarikiwa? Akona pesa. Praise the name of the Lord. Lakini anajiangalia hivi anakosa ladha kwa utajiri wake anajitoa uhai. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Bless you. Tell somebody to invest in their soul. Praise the name of the Lord. Physical wealth. Physical wealth. Tell somebody physical wealth. Praise the name of the Lord. And your body into a bodily prosperity. Praise the name of the Lord. More than your own worship. Amen. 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 Steve Jobs. Yule jamaa ambaye alitengeneza Apple. Tunaona simu za Apple na computer za Apple na tabs za Apple. Praise the name of the Lord. Na bado ndo alikuwa ali participate so much na the invention ya computer. Praise the name of the Lord. More than your own worship. Wakati Steve Jobs alikuja kufa, praise the name of the Lord. Alikuwa na billions kwa account yake. Praise the name of the Lord. More than your own worship. Lakini hakuna hata moja ingeweza kumuokoa. Walikuwa diagnosed na liver na pancreatic cancer. Praise the name of the Lord. Wadhani ya roho shu. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hata tukibarikiwa, tusineglect our physical health. Praise the name of the Lord. Wadhani ya roho shu. He had material wealth. Alikuwa na utajiri wa kuonekana lakini hakuwa na physical wealth. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. That is why John anatuambia kwamba nataka hata mkiprosper, mkibarikiwa, praise the name of the Lord. Jesus said you peke yake, praise the name of the Lord. Hata health wise, pia health yenu iko sawa. Wana ya roho sho. Yule wa haru wana. Na sio Afrika, Afrika tunakuwa na tabia fani. Hata wakati nimegonjeka niko hospitali ndipo mmeniletea matunda na raibina, praise the name of the Lord. Wana ya roho sho. Na chips. Chips zinaletangwa. Praise the name of the Lord. Hiyo wakati unaweza kukula. Praise the name of the Lord. That is how bad it is when you neglect your physical health. Hata ubariki uko na pesa gani, kama uko na mashida za tumbo, praise the name. Kama uko na shida za mwili, hauwezi hiyo utajiri utasikia utamu wake. Praise the name of the Lord. Let us take care of our physical health. Tell somebody angalia health yake. Praise the name of the Lord. Wadhani ya roho sho. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Wana wa Israeli waliangua kule nini? Praise the name. Si kila kitu alikuwa anakubali kwa anakubalishwa kukula. Hata wakati Adam alikuwa anapatiwa Garden of Eden. Mama Dorothy, praise the name of the Lord. Alikuwa anapelekwa naambua hii mtu unaweza kula lakini hii haifai kula. Praise the name of the Lord. Kumaanisha si chakula tu tunafaa kula. Mwana ya roho sio. Amen. Wewe unakulanga kila kitu. Alafu narudi unajitia nguvu ati mimi nakuwa na tumbo nzuri si alipiki yangu na chochote. My friend. Praise the Lord. Take care of your health. Praise the name of the Lord. Amen. Let me tell you something. Kifo imefichwa saizi kwa nyungu.
Praise the name of the Lord. Cancer more than yarogo shoni kifo inatokana na nyumbu. Zile vitu tunakula. Praise the name of the Lord. I was surprised the other day kuona video ya cabbage yenye imetengenezwa na chemicals. Kuona mchele imetengenezwa na plastics. Praise the name of the Lord. Watch what you eat. Am I speaking to somebody? Some of us are very careless with what we eat. You eat anything and everything. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wakora maro kali, wakora moto lokali, wakora mahogo kali, wakora. Praise the name of the Lord. Yoga nezo, mwana noro akili urani. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Amen. Am I speaking to somebody? To begin with this mambo mazuri. Praise the name of the Lord. Watch what you eat. Amen. Yes. Praise the name of the Lord. Amen. But I thank God because kuna healthy revival. Praise the name of the Lord. Says unaona hadi kuna watu wanaitwa nutritionist wanafaa kuambia vitu vile unafaa kula. Hiyo ndio kazi yao. Ni madaktari lakini kazi yao ni kuambia tu vile unafaa kula. Praise the name of the Lord. Says kuna ministry inaitwa awareness. Praise the name of the Lord. We find them all over the place. Praise the name of the Lord. Wengine wanatu advise hadi kula vitu ambazo ni za kimerera, za kitambo, za culture. Praise the name of the Lord. Kila mihogo na nini, praise the name of the Lord. Because they carry a certain kind of strength and a stamina. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Wadhani ya roho washuku. Unaambiwa kunywa maji sana. Praise the name. Exercise. Let me tell you something. Wakati umekuwa president, kitu ya kwanza wanakuangalianga, unakuanga na whole budget ya health yako. Praise the name of the Lord. Most presidents, ni wangapi umesikia anakufa na atataka. Praise the name of the Lord. Especially akiwa kwa kiti. Anaamkanga hata akuwe mzee. Kitu ya kwanza anaenda kwa gym. Ana joke. Praise the name of the Lord. Hadi anasweat na ni asubuhi. Anaenda anasoma gazeti anajua nina nini na happen leo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nataka uone ni huyo mtu anaishi. Praise the name of the Lord. By 6 amemaliza tizi. Ameoka. Praise the name of the Lord. More than your own show. Amefanya recap ya gazeti. Praise the name of the Lord. Amen. Wale katika mwisho hata kusoma Biblia wacha gazeti ulisoma lini. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Some of us are very careless. Amen. Sabia mtu abadilike. Praise the name of the Lord. Amen. Amen. Let me tell you something. System yenye tutajia kusabu Mungu hapa duniani ni hili. Am I speaking to somebody? Umwili ukichoka. Praise the name of the Lord. Hata nilikuwa napenda Mungu aje sitaweza kumfanyia Mungu kazi tena. Praise the name of the Lord. Angalia hiyo mwili. Hata uko unapenda Mungu aje. If you are careless with your body, praise the name of the Lord. Wadhani ya roho sio. Utaritaya. Praise the name of the Lord. Before wakati wako wa kuritaya kufike. Praise the name of the Lord. Amen. Amen. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Na wengine juu vitu zingine hata kulelewa. Unajua kuna wakati nilikuwa najiuliza matajiri wanakaanga aje na vitu kwa fridge. Praise the name of the Lord. Wadhani ya roho sio. At the fridge imejaa yogurt, imejaa sodas, imejaa mandizi. Mimi nazo tukae kwa nyumba moja hao. Praise the name of the Lord. Umekuwa kwa environment ambao umekuwa deprived. Praise the name of the Lord. Wadhani ya roho sio. The moment Mungu amekupatia kama mwangaza kidogo hivi, wadhani ya roho sio. Unakula ni kama kujivenge. Bwana asifiwe. Unapata mtu ameenda container imejaa soda tatu za Coca-Cola. Praise the name of the Lord. Ama 1 liter. Ya kwa kwa unadhani anakunywa peke yake. Praise the name of the Lord. Unadhani anakunywa na watu. Praise the name of the Lord. Unaona beka glasi ya kwanza anaweka ya pili. Unadhani kuna mtu anakuja. Praise yote mtu mmoja. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Osho mmoja hana tare event ya leka ni hali hapa itakuwa imone ngani. Praise the name of the Lord. Unaoko one event. Praise the name of the Lord. Let us take care of our health. Praise the name of the Lord. Kwa kwa mmoja osho deshwe gradi yake ya soda yako kwa kwa. Praise the name of the Lord. Unaona waiter amekuja na chicken mzima. Praise the name of the Lord. Na chips. Praise the name of the Lord. Na smoky. Praise the kwanza ina sandwich na ya mandazi na zote ni za mtu mmoja. Praise the name of the Lord. Watch your health. You'll be surprised. Kwa hiyo nyama chenye mwili inahitaji ni kidogo sana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ndio ile miaka hiyo mwili itakusahau uweze kufanyia Mungu kazi. Praise the name of the Lord. Iongezeke. Angalia mwili wako vizuri. Praise the name of the Lord. Angalia chenye unakula. Praise the name of the Lord. Angalia chenye unakunywa. Praise the name of the Lord. Na Mungu atatubariki na atuonekanie. Tunabarikiwa. Praise the name of the Lord. Kenda upanane na mtu ambaye amesomea hiyo mambo ya nutrition na nini, madaktari ambao wako hiyo side ya wellness. Tafadhali tengeneza relationship na yeye. Kuwa na urafiki hata na wengine na gym fitness instructors. Si gym instructors, kuna fitness instructors. Wanakuonyesha how do you become fit? Praise the name of the Lord. Hata ukiwa spiritually uko fit, physical unafaa kuwa fit namna gani?
Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Praise the name of the Lord. Amen. To maintain financial prosperity. Turn the choir. Niangapi? Yeah? Yanne, financial prosperity. Tell somebody financial prosperity. Financial prosperity. How important to financial prosperity? Praise the name of the Lord. Father, you are also. To have your shade and a woman at Madarao, praise the name of the Lord. Ukora, the Moyaka, you are already there, but Mother, you are also. One as if you were. To get a near Mokoro, one as if you were. The Kinichi is the Toki to Aragino Akito, praise the name of the Lord. It is a Vekana and Mimina Kibiaga. Siku kimbiana kimbiana, praise the name of the Lord. Nijuhuda mdogo ametoboka, mimi sijatoboka. Na kuambia when you know venye kufata inakuwa na madhara utachukia shida na roho yako yote. Praise the name of the Lord. And you, the same energy unatumia kufight Satan, utaitumia kufight Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Shida inakuwa na madhara. Praise the name of the Lord. Mwadha ni ya roho osho. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Nitoko dhoma hana nito, tutaona, praise the name of the Lord. Ya kwamba, praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. The borrower, praise the name of the Lord. Ana kwanga slave to the lender. Praise the name. Haimanishi kama mwenye amekopa, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe, ameokoka ama hajaokoka, praise the name of the Lord. Amen. As long as umekopa, praise the name of the Lord. Mwenye umekopa, unakuwa slave wake. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Maira kaya kwa hiyo yote na mtoto wake. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Am I speaking to somebody? Yes. To begin with the smoke of Mazuri. Relational prosperity. Praise the name of the Lord. Tell somebody relational prosperity. Ndio pia tunaita. We also call it. Praise the name of the Lord. Aye. Relational prosperity. Abawadiki yogo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Ni vizuri Mungu atubariki na strategic relationships. Praise the name of the Lord. Mwadhani ya roho osho. Hakuna kitu poa kama wakati unapitia mambo mazito uko na mtu ambaye ana mind. Uko aje, praise the name of the Lord. The moment things are not okay, that person is concerned. Praise the name of the Lord. Whether you know you can run to that person. Praise the name of the Lord. Watu ambao ni productive katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Watu wengine tumejishikanisha nao hawezi kubariki kwa kitu. Praise the name of the Lord. Wadani ya roho osho. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tell God to connect you with the right people. Wadani ya roho osho. Amen. Chenye pesa inaweza fanya, praise the name of the Lord. Kuna watu Mungu anaweza leta katika maisha yako. Chenye pesa inaweza fanya relationship zako na hao zifanye. Am I speaking to somebody? Amen. Kuna milango zinafunguliangwa na pesa. Ukijiconnect na watu wengine, praise the name of the Lord. Amen. Hizo milango zinafunga just the connection uko na wao. Am I speaking to somebody? Yes. Hallelujah. Amen. Tupigia mwenye smoke of mazuri. You need people who can kneel down and pray for you. People who can... Wadhani ya roho osho. Wana kuangalia hivyo wanajua. Kila mtu hata kiona ukicheka anajua huko sawa. Lakini huyo anaweza kuangalia. Behind that smile. Aone kuna shida. Ni watu wengi hawaezi ona. Am I speaking to somebody? Tell God to give you the right relationships. Praise the name of the Lord. Wadhani ya roho osho. Usikai... Neglect relationships in your pursuit to get money. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mwadhani ya roho osho. Amen. It is very much important. Hata unatengeneza uhusiano na family members. Praise the name of the Lord. Yes. On your way up. Praise the name of the Lord. Usikrash. Mwadhani ya roho osho. Ama ikucha wakati unawaitaji. Praise the name of the Lord. Na wakati ulikuwa unapanda ulikuwa unawagonga. Praise the name of the Lord. When I come at a week. Mwadhani ya roho osho. Walking down on top. Praise the name of the Lord. After that. Mwadhani ya roho osho. Am I speaking to somebody? Yes. Let us work on our relationships. Praise the name of the Lord. Yes. I told you of a woman. Every time kulikuwa na mazishi, alikuwa anatoa, anaitolea kwanza ananunulia sanduku. Praise the name of the Lord. Amen. Alafu anatuma envelope. Mwadhani ya roho osho. The like you gonna itumia itora, metodo wake na abia na kunyutanina nao. Na doma na wambiaga, join us the generation. At the end of the day, it's not about money. Praise the name of the Lord. It's about that unity, family unity. Praise the name of the Lord. Amen. When you have an issue, they will come. They intercede together with you. They pray together with you. Praise the name of the Lord. Basumame na wewe. Praise the name of the Lord. There's a time you don't need money. Wadhani ya money is the least currency in this kingdom. I told you the other day. Pesa ndo ile currency kidogo sana kwa hii kingdom. Praise the name of the Lord. There are some things that when you have, you don't even need money. Praise the name of money finds you. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Every time I call out to be a saduku, you can't come back here and you can't come back here.
Praise the name of the Lord. Wakati wa mazishi, akangojea wana mama ujitolea wa kijiji wakuja wapike. Praise the name of the Lord. Wakatuma sanduku na wakatuma bahasha ya pole. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Yeah. They never went. Am I speaking to somebody? Yes. Wewe shikania na watu. Wambia wa mungine shikania na watu. Praise the name of the Lord. But I don't come at Yeruga. Praise the name of the Lord. Pesa is with Chimba Shimo. Am I speaking to somebody? There are relationships you can create. Wala ni arogo shu. Ambazo. Am I speaking to somebody? Wala asifiwe. Tubadilike. Amen. Na Mungu anatubariki na atunakale katika jina la Yesu Kristo. If everybody, more than your rock, to kill and swore and because of one cup, praise the name of the Lord. One as if you, no, but you have a jack on the papa Duliani, more than your rock or so. At the next end, I could talk and a pesado in Itaji. Next end, I can speak to Canada pesado in Itaji. More than your rock or so, it's a Xavier and in. Praise the name of the Lord. More than your rock or so. I don't want a person that could take a plot to take anyway on a Sayanga, Kujenga. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. They may not have the money that you have, but they are important. As far as this life is concerned. Amen. We don't live with people because they are good. We live with them because we can't live alone. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. The moment that you will touch a woman want to get my share. Praise the name of the Lord. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Am I speaking to somebody? Yes. To become a smoke of Mazuri. Praise the name of the Lord. Amen. Money is only useful because of what it does to men. Pesa tu ni important juu ile kazi inatufanyanga. Tuona venye inatufanyanga. Praise the name of the Lord. Wadhani ya roho osho. Amen. Do not ignore men. Papers will never bury you. Praise the name of the Lord. Wadhani ya roho osho. Praise the name of the Lord. Amen. Anything money can buy, relationships can buy. Praise the name of the Lord. Wana asifiwe. Tell somebody to work on their relationships. Praise the name of the Lord. Amen. Before the end of the day, there's something I want to tell us. Praise the name of the Lord. As far as the issue of wealth is concerned, praise the name of the Lord. Kuna two schools of thoughts. Praise the name of the Lord. Kuna shule mbili za mawazo. Pitia imambo ya prosperity, more than ya roho shu. Na finances when it comes to the kingdom. Praise the name of the Lord. Kuna hatu tunaitanga ignorance. Praise the name of the Lord. More than ya roho shu. Ignorance ni kina nani. Praise the name of the Lord. Watu wamefunzwa. Praise the name of the Lord. Na wamepokea. Praise the name of the Lord. Kuna mambo ambayo wamereceive, praise the name of the Lord. Na wako na understanding, praise the name of the Lord. Ambao wamepokea kutoka kwa wahubiri wazuri, praise the name of the Lord. Mwadhani ya roho osho. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Mwadhani ya roho osho. Amen. Bwana asifiwe. Amen. But the problem is normally is, praise the name of the Lord. Wale wahubiri ambao waliwafunza, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wali trivialize mambo ya wealth na prosperity, praise the name of the Lord. Tu alikuwa anataka kuemphasize na topics zingine kama righteousness, praise the name of the Lord. Wadhani ya roho osho. Ama godliness, ama holiness, praise the name of the Lord. Wadhani ya roho osho. Praise the name of the Lord. Mukakwa demo uche, every time I come, kakwela atele, wadhani ya roho osho. Praise the name of the Lord. Ifuene wadhira kore adhira, wadhani ya roho osho. Ritoi karono odhiku, praise the name of the Lord. Torona relationship ino agai, righteousness, godliness, maodo maigoro, praise the name of the Lord. Be a few important. Praise the name of the Lord. One has if you even you know you may introduce wow, more than your robot show. So they ignore anything about the concern of the economics. Yabingu. Praise the name of the Lord. Mother, but by the time to namaliza his service, praise the name of the Lord. Kuna watu watafanya your deliverance. Yamawazo yao. Praise the name of the Lord. Amen. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. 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 Na iyo imesababisha error. Kwa economic aspect ya most Christians. Amen. Wapili wanaitwa over emphasizers. Praise the name of the Lord. Hao naongea kuhusu financial empowerment. Praise the name of the Lord. As if it's the only thing that Jesus taught. Praise the name of the Lord. Akisimama kwa class ya discipleship anaongelea kuhusu pesa. Praise the name of the Lord. Hao kama hado hapa tukoe rado aro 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 abia. Hao rado moe tu aro aro abia. Praise the name of the Lord. Jina ministry abia kano uroki. Am I speaking to somebody? Na inaka, praise the name of the Lord. Inaka ni kama ukora fulani ya kudram. Ya kuitisha pesa kwa watu. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Wadhani ya roho osho. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Amen. Na iyo kudram sana. Inaleta mambo ya kanali tipo ufalme. Wakona muhuchia kina aroga madara ahuchia. Ya naongelea kuzu pesa. Praise, sorry to say, but last week, praise the name of the Lord. I'm very careful and you'll never be here talking of another minister. Praise the name of the Lord. There's a father of faith I respect.
But last week alikuwa na trend. Praise the name of the Lord. Amepeleka gari kwa madhabahu. Amesema watu watapi into the anointing ya kununua magari. Kila mtu na bahasha 10,000. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. It is gospel. Praise the name of the Lord. But to my father ikuwa ya pesa sana. I didn't lose sense. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Bwana ni rogo asho. Amen. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Integrity. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. But there is something I want you to realize. Zote zimeleta imbalance. Praise the name of the Lord. Kwa mwili wa Kristo. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. You hakuna kitu mbaya. Kama tusimame tuseme we are the salt and the light of the world, but we have nothing to show for it. Bwana ya roho show. Tunafiaro kama ugende kwa nani tulaye nani. Praise the name of the Lord. What we have to show ya kwamba sisi ndio chumvi ya dunia. Am I speaking to somebody? When we are kuroro kwa Bwana asifiwe. Aro wewe mwanoku. Aro wewe kale mwanoku. Bwana ya roho show. Akali kwa ngai yule kwa moyo. Am I speaking to somebody? Kwa hiyo imeleta imbalance and that is why it's an issue we need to address. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Now it's inside sort of praise the name of the Lord. Just scope the destructive. Praise the name of the Lord. But then you are also. Amen. Amen. I will look even. Praise the name of the Lord. What else if you? But then you are also. Amen. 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 Proverbs 22 verses 2 says, the rich and the poor are mixed together. The Lord is the maker of them all. Praise the name of the Lord. Amen. The rich and the poor are mixed together, but the Lord is the maker of them all. Praise the name of the Lord. Mungu akumba tajiri na akumba maskini. Praise the name of the Lord. But there are things, praise the name of the Lord, that you do under the sun. Praise the name of the Lord. Ambazo change situation na positioning yako. Praise the name of the Lord. Wake na kwa kina lakeo. Modo tare kina akuwa ni wealthy. Ni modo inaatia. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Ama tutabarikiwa tuingie kwa hiyo class nyingine. Am I speaking to somebody? And that is why it is very much important for us to talk about this. Am I speaking to somebody? Yes. Amen. Amen. Ingia mwenye sumako mazuri. Ile pasi niwaambia Proverbs 22:7. The rich rules over the poor and the borrower is a slave of the lender. Praise the name of the Lord. Ati matajiri huongoza ambao ni maskini. Praise the name of the Lord. Na mwenye hukopa kutoka kwa tajiri anaishi kuwa mtumwa wa huyo tajiri. Praise the name of the Lord. Kwenye ado naishi matuekete gobo. Praise the name of the Lord. Ni madhili. Am I speaking to somebody? Lakini kutoka siku ya leo kuna deliverance inafanyika spiritually. Na tunakatana na maroho ya madeni katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mungu atatufungua in the name of Jesus Christ. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Kuna kuanga na relationship flani kati ya wealth na dominion. Wakati Mungu alitengeneza Adam na Hawa, aliwaambia aje dominate. Praise the name of the Lord. Lakini let me tell you something. Kuna kuanga na relationship flani kati ya wealth na dominion. Hauwezi dominate. Praise the name of the Lord. Kama mfuko hujapatiwa hiyo wealth na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. We will read in the Bible. Kuhusu mtu ambaye alipatiana praise advice, praise the name of the Lord. Lakini ikatipiliwa ni kama hakuna kitu amesema juu yako na kitu. There's a way God can bless you. Ukisimama tu umebarikiwa watu wanakusikiza, wanataka kujua unasema nini. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Tell somebody desire to kubarikiwa. Tamani kubarikiwa. Praise the name of the Lord. Ambia mtu tamani kubarikiwa. Tamani kubarikiwa. Praise the name of the Lord. Ecclesiastes 9:13. Let me read this one. It's a very important one. I've also seen this example of wisdom under the sun, and it seemed great to me. There was a little city with a few men in it, and a great king came against it and besieged it, building great siege works against it. But there was found in it a poor wise man. Praise the name of the Lord. Ati kuna mfande anaweza kupigana hii kijiji. And then in the city, there was a poor wise man. Hakuna kitu mbaya kama kuwa wise na ukuwe poor. Na taona kwa maandiko. Praise the name of the Lord. I want us to have poverty with the whole of our lives. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Amen. Amen.
But there was found in it a poor rich man, and he, by his wisdom, delivered the city. Yet no one remembered the poor man. When you are poor, people will remember you. Praise the name of the Lord. What on your own Amen. As if you. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Mama utari, ulikuwa mtu aroka yako tu kwa unafuti kuangalia, lakini anaangalia anakuangalia na kupita. Praise the name of the Lord. Let me see tuko na nyinyi hapa. Kuna wakati tafika mtu anakuja na 1500. Na muangalie hivi nasikia ni kama naweza lia. Nikiimagine akiba nimenyamareka hivi na Nairobi. Tunafanya hadi harambee ndo tujenge kanisa. Ulikuwa wapi wakati nilikuwa na ngura shida? But it doesn't work like that. It doesn't work like that. Praise the name of the Lord. Amen. Kuna level unafikanga tu, praise the name of the Lord. Mwadani ya robo shu, watu nataka tu kubaliki. Am I speaking to somebody? Tell God to bless you. Praise the name of the Lord. Na achilie imafuta ya wealth juu ya maisha yako. Tutaona wealth si pesa. Mwadani ya robo shu. Praise the name of the Lord. Because there is wealth in the earth. That's what we are going to do. Praise the name of the Lord. Because there is already wealth in the earth. Praise the name of the Lord. What has he given? What is your rich founder? Am I speaking to somebody? Amen. Amen. Yet no one remembered the poor man. But I said that wisdom is better than mine. Though the poor man's wisdom is despised and his words are not heeded. Praise the name of the Lord. Imagine that man going to Ambia. Ya kwamba wisdom. Ya mtu ambayo hana. Praise the name of the Lord. Ina tupiriangu ambali. Praise the name of the Lord. Gainiako teidi ya mwadani ya roho shuo. Praise the name of the Lord. Nemu watu hata kudominate. Atu hae neema ya uhode kutoka. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Mwadani ya roho shuo. Amen. Amen. Ebu angali na mambo inatendeka kwa society. Kukosa kazi. Praise the name of the Lord. Terrorism. Praise the ati mtu analipo 1100. Kijana mdogo mwadani ya roho shuo. Anaenda na set grenade. Ana sacrifice because of 100,000. Our familia, anamaliza baba na mama, praise the name of the Lord. Watoto wanabaki yatima, praise the name of the Lord. Wengine na wote juu ya 1100. Pesa, praise the name of the Lord. Mwadani ya roho shu. Ega tomato, mwadani ya roho shu. Mwara lemba na korome, dilo. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Amen. Ukiangalia moral decadence yuko swati zetu, praise the name of the Lord. Most issues yuko connected na money. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Amen. Can you survive ignorance in an economic driven society? No survive more than your own show. Praise ignorance. When I ignorance, how is society? Praise the name of the Lord. Not over. Am I speaking to somebody? Yes, praise the name of the Lord. Amen. Bonus if you. And your mother you are the other day. Mungu atainua maaskofu na maapostle wako na nguvu ya pesa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na naambia I've been praying. Praise the name of the Lord. Mungu afanye Mungu afanye jambo katika anga ya finance. Tuko na nyinyi hapa. Praise the name of the Lord. Nitakuwa nikifanya nitakuwa nikihudumu na finance. Magoka kwa moto. Tatunguza dona. Nyumba yako wewe na hali asema Amerika naona. Ka kwadra juu da to radio kale hiyo. Praise the name of the Lord. Dako na vile wako ni biashara. Kasa kama uko kwa kuna gara juu meto ngo mbele kwa tano. I want to serve God na authority ya pesa. Yeah. I don't know if I'm speaking to somebody. Na Mungu atainua maaskofu ambao wako na nguvu ya finance. Am I speaking to somebody? Tupitie kwenye uzima kwa mazuri. Praise the name of the Lord. Mwadani ya roho shu. There are people who died before their time because we didn't have money to save them. Mwadani ya roho shu. Ukiwa na pesa, utatengenezwa in the best hospitals. Mwadani ya roho shu. Praise the name of the Lord. No utali, mani yuko rangu wagina ni homa. Praise the name of the Lord. Utawawa hadi na homa, ama kumwa na kichwa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Am I speaking to somebody? Yes, tell somebody. Tell God to give you money. Tell God to give you wealth. Praise the name of the Lord. Mwadani ya roho shu. Praise the name of the Lord. Hakuna unajua sometimes tuna condemn watu na tunaelekeza vidole. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Unaona mchungaji amepata visa, anaacha ministry. Praise the name of the Lord. Na hivi sasa ina barua makanida. Praise the Martin. Nitagia mwoni. Praise the name of the Lord. Yeye dadi akaikira ndege akati vira katara. Praise the name of the Lord. Wadani ya roho shu. You do hadia. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Yes. Mwadani ya roho shu. Pesa, kukosa pesa neza tumawone kama hivyo yonge. Bwana asifiwe. Bia no ito bia numarulo tungato hakuma wani. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord.
Praise the name of the Lord. As long as what one of them is going to find no amungu nuachate, after that, we have a mission to go. Na ndio maana nataka usome juu ya hii. Watu wafunguliwe, watu wabarikiwe muziko wa kupeleka injili kwa rahisi. I told you the God plan is free, but the means of taking it out is heavy. Praise the name of the Lord. Ikuja kupeleka jina la Kristo ni mzito, inahitaji finances to lift it. Praise the name of the Lord. Kuna waandishi wa vitabu wakubwa sana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Lakini hizo vitabu wenye wanajua na alikaa vitabu ni watu wa kwao tu na hao. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Jundo kitabu hivi supplyiwe vizuri lazima upatie backup ya pesa. Foundation msingi mzuri wa pesa. Praise the name of the Lord. Hata wimbo. Praise the name of the Lord. Ukirecord wimbo. Praise the name of the Lord. Kama ni YouTube ukipromote, praise the name of the Lord. Ama kwa TV kwa media stations, there are people who will tell you point blank. Nipatie 10,000 kuchezea hii wimbo. Praise the name of the Lord. It takes finances to lift the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Amen. Ndio sasa tuanza kusikika Kenya yote. Praise the name of the Lord. Unajua we need to part with some money. Praise the name of the Lord. Niko tu naegero inoro ushini ati kila asubuhi inoro tunaonekana. I must say tunaonekana. You know we'll part to part with more than around 100 to 300,000. Am I even have a million? Am I speaking to somebody in a month? Am I speaking to somebody? Ndio nitaleta watu. Praise the name of the Lord. Na hiyo praise the name of the Lord. Mwadha ni arogo osho. Sio ndo yodo kueneza injili. Mwadha ni arogo osho. Praise the Lord. Kuna kiwanda ite uja kia. Nasikia uchungu nikiwisa. Nisho watu angekua wengi. Praise the name of the Lord. Wale asifiwe. Kama sa hiki ngekua na pesa ikuwe life. Una nani ngebariki watu wangapi? Praise the name of the Lord. The name of Jesus is heavy. It's finances to lift. Tell God to give you money. Praise the name of the Lord. I don't know if I'm speaking to somebody. Amen. Amen. Tunabarikiwa. Hakuna kitu mbaya kama kuangalia watoto wanashindwa kusoma juu ya 2000, 5000, 10000. Praise the name of the Lord. Ati mtu anakuwa discontinue masomo juu ya hiyo pesa. Poverty ni mbaya. Mbona ni apengine mtoto anafanya hata in the future ni daktari. Praise the name of the Lord. Imagine atamisi kuwa daktari juu ya 5000. Mbona ni roho sio? Bwana asifiwe. Amen. Mama kayari ya pufate beto rene yuko. Praise the name of the Lord. Mungu atuondolee shida katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Wadhani ya roho osho. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Sijamaliza bado. The next kind of wealth, inaitwa influential wealth. Tell somebody influential wealth. Influential wealth. Influential wealth. Wealth ya capacity na value. Praise the name of the Lord. Baba jenga sama capacity na value. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Bwana ni kwema leo daishi. Kuna majina ukienda tu kwa bank, useme nimetumwa na so and so. Hauhitaji kuulizwa credit yako inakaa namna gani, ama uko CRB. Praise the name of the Lord. Ama uache logbook ya shamba. Jo ile jina umetaja ndio imekutuma unapatiwa pesa. Am I speaking to somebody? Niliwaambia kwamba kuna majina Kenya ni funguo. Praise the name of the Lord. Na zingine alikufuli. Praise the name of the Lord. Juliza jina yako itakuwa funguo kwa watoto wako ama itakuwa kufuli kwa maisha yao. Praise the name of the Lord. Mwadhani ya roho osho. There are names that you mention and doors open automatically. And there are names that you mention and doors close. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Jesus knew this. And your mother Israel told me, when you go to the Father, praise whatever you ask in my name. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo ufalme, jina lake liko na influence, liko na nguvu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wewe jina yako haina impact, lakini ukitaka kwa jina ya Kristo utapatiwa. Praise the name of the Lord. Kwa jina la Kristo hizo magari ziachiliwe. Kwa jina la Kristo hizo financial zifunguliwe. Kwa jina la Kristo hizo biashara zifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Madhani ya roho osho. Whatever you ask in my name. Tell somebody influence. Influence. Tukiongelea kuhusu the seven mountains of the world, tulikuwa na the mountain of influence. Na nikawaambia kwamba, praise the name of the Lord. Amen. Michael Jackson before akufe kama angeandika I believe in Jesus, watu mamilioni wangeokoka. Ingeshinda crusades zilizotafanya zote katika maisha yangu. Am I speaking to somebody? Yes, kama Cristiano ana trend wiki mzima juu ya mpira. Praise the name of the Lord. Imagine a post, praise the name of the Lord, kuhusu Yesu siku mbili. Mwadhani ya roho osho. Hata kila siku watu wanaongelea kuhusu Kristiano, waliongelea kuhusu Yesu. Praise the name of the Lord. Imeshinda crusade naweza fanya mwaka mzima.
Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. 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 Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. The mountain of influence. Praise the name of the Lord. I speak a demand. Praise the name of the Lord. Mungu atilie grace. Ya demand juu ya maisha yako. Ambayo itakupatia influence katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wadani ya Roho. Amen. Ukipatiwa influence kwa hiyo biashara unafanya. Watakuwa kiambiana watakuwa kiambiana ukitaka kununua nyanya mzuri. Enda kwa nani? Praise the name of the Lord. Sote ni nyanya. Lakini juu umepatiwa influence over that territory. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hadi macho yako inekia, macho yao ikiangalia wanaona kama unauza mzuri kuliko za wengine. Si venye ni mzuri umepatiwa influence. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna mtu anataka your influence. Kuna baadhi wapatanga mkate inatoka bei. Ukienda place nyingine unapata imeongezewa 10 bob. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Si mkate inatoka hiyo bei. Sasa kondani ni the same. Praise the name of the Lord. Ni jina hiyo mahali. Am I speaking to somebody? Yes, you are. Kawa kidhoneka naigana. Uthia ajabo gati gangi. Praise the name. Kuna acha 1000. Java, praise the name of the Lord. To your influence. Praise the kuna grace. Kwa niko mahali pale. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Tell God to give you influence in that. Amen. Amen. Na kama wewe mwenyewe uko influence, ambia Mungu akupatie watu ambao wako na influence. Amen. Yes. Am I speaking to somebody? Yes, you are. The next sphere. The sphere of community wealth. Tell somebody community wealth. Community wealth. Praise the name of the Lord. Amen. Kwa mtu akusolve problems kwa society. Ambia mtu kwa ukisolve shida za watu wewe. Praise the name of the Lord. Amen. Tulikuwa Grace Home. Tulikuwa Great Home. Children's Home. Last year tukaenda Grace Community Children's Home. What are we doing? Tuna partake na hii grace is via community wealth. Utajiri wa community. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kuna watu wako na missions za kusaidia drug addicts. Wenye wako addicted na mambo ya pombe, cocaine. Praise the name of the Lord. Bangi wanawasaidia how to come out of those situations. Praise the name of the Lord. Wadhani ya Roho Washu. Wale watu ambao wamesaulika katika society. Praise the name of the Lord. Unapata kuna watu wamejipatiana. Praise the name of the Lord. Kumesho wameshughulikia issues za hao watu katika maisha yao. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wadhani ya Roho Washu. Amen. Watu wakati nitaondoka wataongelea kuhusu kwangu. Utile mwendo kali ya Roho Bishofu wako. Bakali horo wa utoga wa community, in the community. Praise the name. Unajua obituary ni nini? Praise the name of the Lord. Obituary, praise the name of the Lord. Resort slip, ya utajiri wangu wa community. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Alikuwa nafanya, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Alikuwa na tenda, tulimjua hivi na hivi. Praise the name of community well. Am I speaking to somebody? Yes. I'll tell you something, and if any of you forget everything else, never forget this. You are not remembered for what you saved. You are remembered for what you gave. Tell somebody that. You are not remembered for what you saved. You are remembered for what you gave. Praise the name of the Lord. Usiangalianga chenye umesave, angalianga kile umepatiana. Am I speaking to somebody? I will give until I'm left with nothing. Am I speaking to somebody? Amen? Amen. Hallelujah. Amen. The next and the last one, I think. Praise the name of the Ningabi. The next one is generational wealth. Generational wealth. Tell somebody generational wealth. Generational wealth. Praise the name of the Lord. Amen. You are wealthy. Wewe ni tajiri. Kama grandchildren wako wanaweza benefit from what you are doing. Praise the name of the Lord. Kama venye laana inafikia kizazi cha 4, pia baraka zinaweza kufikia kizazi cha 4. Am I speaking to somebody? Bwana asifiwe. Watu ni roho washo. Watu wataongelea, watu wanaongelea. Wanaongelea. Praise the name of the Lord. The big names we have in this country. Praise the name of the Lord. Wengine wanakimbizwa na issues zingine. Praise the name of the Lord. But let me tell you something. Kuna majina. Praise the name. Kwa ajili babu wazazi wao waligaramika. Praise the name of the Lord. Hadi saa hizi hizo majina ni fungu. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Imagine umeenda umesimamishwa na askari alafu umepata jina tatu. Praise the name of the Lord. Anapata ni Odinga ama anapata ni Kenyatta. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Yes. Ama anapata ni Moi. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Yes. Ata atakuliza swali ingine. Atamekuliza, anakuitisha license. Apata jina ya tatu ni Kenyatta. Praise the name of the Lord. Nakwambia pole mzee. Pole mzee. Sasa wewe ni kijana, pole mzee. Pole mzee. Praise the name of the Lord. Am I tell somebody to invest in generational wealth? Yes. Praise the name of the Lord.
Proverbs 13:22 nakwambia namna gani. A good man leaves inheritance to his children, children. But the sinner's wealth is laid up for the righteous. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Tiga kuwa, Mwathani arogocwo. Ugwe na utonga wako wothe. Praise the name of the Lord. Ama juu kuna watu wanaenda utajiri wao wote. Praise the name of the Lord. Ama unaondoka unaachia watoto wako madeni. Wabaki wajilipa. Praise the name of the Lord. Fanya hivi. Tufia kwa. Fanya hivi tufia kwa. Praise the name of the Lord. Ekelea mkono kwa kifua. Sema not me. Not now. Not ever. Sema nitaachia watoto wangu cha kugawa katika jina la Yesu Kristo. Tupigie mwenye usimako mazuri. Kuna watu wa aina tatu katika dunia. Praise the name of the Lord. Wa kwanza wanaitwa poor people. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wa pili, praise the name of the Lord, wanaitwa rich people. Na wa tatu wanaitwa wealthy people. Praise the name of the Lord. Poor people ni nani? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nilikwambia kwamba tutafanya deliverance ya tunafikiria leo. Praise the name of the Lord. Poor people ni nani? Praise the name of the Lord. They always talk about people. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ukiona mtu ambaye anaongelea kuhusu watu, praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Wanaongelea kuhusu mahitaji yao. I don't have, praise the name of the Lord. Sijui nahitaji, praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Na akiomba Mungu nibariki na pesa. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio ombi yake. Praise the name of the Lord. Mara mingi wanaongelea na pesa. Praise the name of the Lord. Na watu. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Rich people ni nani? Praise the name of the Lord. Hawa wanaongelea na vitu. Praise the name of the Lord. Mkiongea naye atakwambia unaona hii kitu tumejipaka hii 1000. Unaona hii handbag yangu ni ya kutoka Taki. Unaona hii dress yangu ni 10,000. Unaona hii gari yangu, praise the name of the Lord. Imagine toka niinunue, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Unaona hii nyumba yangu, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Usiona tu hivyo. Praise the name of the Lord, ni ya milioni 5. Praise the name of the Lord. Unaona hii simu yangu hii ni ya Germany. Praise the name. This is not your normal techno. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Bwana ni ya unaona hii kiatu yangu. Praise the name of the Lord. Amen. Amen. They talk about things. Ukisikia mtu ambaye anaongelea kuhusu mambo vitu sana. Praise the name of the Lord. Au ndio tunaita rich people. Praise the name of the Lord. Wadhani ya rogosho. Ukisikia kiongelea kuhusu sana. Wealthy people. Praise the name of the Lord. They think about ideas. Praise the name of the Lord. Wadhani ya rogosho. Amen. A poor man is a man who has no ideas. Praise the name of the Lord. A wealthy person is a man with ideas. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Na hii ndo level ya kufikiria kwa kifalme. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Stop looking for money. Money is not the problem. Mwathani arogocwo. Get an idea. Everything that you see around you was once an idea. Ni mtu alikaa chini akafikiria kuhusu hii kitu. Katengeneza. Saizi kuna kampuni ya viti. Na amekuwa milioni. Pesa ilimtafuta juu ya hii kampuni ya viti. Praise the name of the Lord. When you have tengeneza hii pulpit, ni idea. Praise the name of the Lord. Na kwa ajili ya hii idea, sasa yako na pesa na ni tajiri. Praise the name of the Lord. Jua kutengeneza kama hizi. Mwathani arogocwo. Ala mambo ya fabric sisi. Mwathani arogocwo. Matter na idea. Not in any video but God the care kitabara. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Na kwa ajili ya hiyo idea sasa hizo natengeneza mamilioni. Am I speaking to somebody? When you tengeneza hii side yanza na idea. When you tengeneza hii bulb. Praise the name of the Lord. Pengine hata mtu aliangalia jua, akashindwa. Hii mwangaza ya jua, kukiwa na giza, tuweze transfer aje kupitia kwa nyumba. Praise the name of the Lord. Kwa mtu wa ideas. Mwathani ya roho washu. Mwathani ya roho. Pia nesi wa moka na. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. If you keep talking about money, you are still poor. Praise the name of the Lord. Talk about ideas. That's why tunaongelea kuhusu ideas. Tunaongelea kuhusu expansion ya kanisa. Praise the name of the Lord. Tunaongelea kuhusu cathedral ya 100,000 capacity sita. Tunaongelea kuhusu city of David. Praise the name of the Lord. Kichiti ekari mingi sana zimetengenezwa cathedral na mahoteli. Praise the name of the Lord. Kichiti tafuta Mungu peke yake. Am I speaking to somebody? Start thinking about ideas. Am I speaking to somebody? Amen. Praise the name of the Lord. John 1:1 says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. All things were made through Him, and without Him was nothing made that was made. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Word inamaanisha logos na kigriki. Praise the name of the Lord. Na logos inamaanisha God expressed idea. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata dunia, praise the name of the Lord, iliumbwa kama idea Mwenyezi Mungu. I'm speaking to somebody. Praise the name of the Lord. Hata wewe, Mwathani arogocwo, Mungu alisema aje, now let us make man
Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ni idea imekuja na saizi tunaweza tengeneza mwanadamu ambaye anafanana na sisi. Am I speaking to somebody? Yes. Ideas. Ufalme wa Mungu ni kuhusu ideas. Before we enter soko, mwanza ni ya roho usho, unafikirianga na mikaika soko inaweza endaje. Praise the name of the Lord. Before we enter serio, unafikirianga na mikaika serio, kanaweza nipeleka vibaya. Before we enter mpesa, praise the name of the Lord. Unakuwa umefikiria before. Hata before uvalie, praise the name of the Lord. Kuna wengine walijiona wakiwa wamevalia hivyo jana. Praise the name of the Lord. Na roshio gea kira. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Yes. Or right, you will have an idea when you take. Praise. Otherwise, utazitoa zote. Ukona, kie, iye, kai, vizuri. Isu ina kitoaga aje. Praise the name of the Lord. Uspenda holo wa ukiangalia ni gani utavalia. Everything begins with an idea. Praise the name of the Lord. Ambia mtu wea kuwa mtu wa ideas, bani. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. You are as poor as your ideas, and you are as rich as your ideas. Praise the name of the Lord. All ideas create. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wadhani ya roho osho. Praise the name of the Lord. Small things. Ukiona mtu ambaye kuna mambo madogo, praise the name of the Lord. Small ideas. Ukiona mtu ambaye kuna mambo makubwa, ni big ideas. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ukiona mtu ambaye hana jambo lolote, ni no idea. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Sisi ni product ya ideas zetu. Praise the name of the Lord. Ambia mtu akue na idea bana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mwadhani ya roho osho. Amen. Hallelujah. Amen. Tunabarikiwa. Praise the name of the Lord. Amen. Money is pursued. Pesa ukimbizwa. Lakini wealth is created. Utajiri kutengenezwa, utengenezwa. Na ndio maandiko inatuambia kwamba God gives us the power to make wealth. Amen. Mungu anakupatianga neema ya kutengeneza utajiri. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Tunabarikiwa. Amen. If you need things to feel important, you are still poor. Kama nahitaji ya gari ndio ni feel important. Praise the name of the Lord. Gari haiwezi nifanya nikuwe important. Naweza kuwa nayo na nikuwe mimi ni kitu bure. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Lakini kuja kwa maisha yangu, mimi ndio add importance kwa hiyo gari. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Whatever you get does not make you feel important. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. It is your idea of what you get that makes it important to you. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Tupikie Mwenyezi Mungu mazuri. Na hata wakati tunaongelea kusuma marriages na wambianga aje. Hawezi kuwa unhappy single. Useme ati utakuwa happy married when you get married. Praise the name of the Lord. If you are happy single, upatane na mtu ambaye alikuwa unhappy single. Praise the name of the Lord. Hata wewe uko unhappy single, utakuwa unhappy married. Praise the name of the Lord. Amen. Kama ulikuwa happy single, and even when you get married, you'll be happy married. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Amen. Am I? Kuna mtu anabarikiwa mahali? Yes. Tupigie Mwenyezi Mungu mazuri. There's a lady who came some time back, kambata akilia. Praise the name of the Lord. The pastor who was in the altar that time, kambata kamwambia, mimi nisipoomba. That time, praise God, he was going to be a final mission. Kamwambia, if I don't see the man of God today, praise the name of the Lord. Mimi, praise the name of the Lord. Mtakufa, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ile mambo imenisukuma haya kinye ta kinye tamo lija. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wadhani ya roho osho. Amen. Amen. Ikaguja. Wakati nilifika, kanya, ule ambaye likuwa in chat hata mekaniambia, kwamba the lady wanted to see me. Hakuja tukakachi na ye, akaanza kulia. Kumwambia tulia mami. Kwanza tukaomba, praise the name of the Lord, nikamwambia a breathe in, aka breathe out. Alafu nikamwambia sasa niambie, praise the name of the Lord. Alikuwa ameshika check na alikuwa ile check ameiwet na machozi, praise the name of the Lord. Nika stretch mkono nikamwambia nipatie. Praise the name of the Lord, akanipatia. Nilikuwa check ya around 20,000. Praise the name of the Lord. She was crying because hiyo ndio ilikuwa salari yake ya mwisho, alikuwa amefutwa kazi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Alikuwa anafanya kazi kwa hoteli fulani. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na before alikuwa ametengeneza kimandazi fulani. Praise the name of the Lord. Alikuwa alikuwa cookies. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wakati nilishika ile check nikamwambia, I want you kujua kwanza utafanya, utachukuta toa tithe. Praise the name of the Lord. Akaongezea sauti akaanza kulia. Alikuwa analia akaongezea sauti. Nitoa tithe na hata initoshi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kemoira, kwa hiyo pesa nyingine itabaki, zilikuwa 20, ndio?
Kwa hiyo 8,000 ya juu, nataka wende ununue unga, praise the name of the Lord, na vitu kadhaa. Hiyo hoteli ulikuwa, wende wapikie wote, praise the name of the Lord. Cookies, siko na oven, chukua amenipikia before, praise the name of the Lord. Nikamwambia enda uchukue. Hiyo oven iko kwa nyumba unatumia mara ngapi? Kwa wiki, akaniambia mara moja Sunday peke yake. Praise the name of the Lord. Nikamwambia enda uchukue hiyo oven. Utengeneze cookies na utengeneze mandazi. Upelekee kila mtu kwa hiyo hoteli yenye umekufuta. Ukwambia ni usiongee, praise the name of the Lord. Nikamwambia you need to kaandia a goodbye card, ya goodbye. Praise the name of the Lord. The moment aliwapelekea, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wadhani ya roho washu. Amen. Amen. When she took the cookies and the mandazi to them, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Wakazipikwa kakula. Akatoka wale yo disturb group bishop wale pastor aje lile doale cookies na ame ame no ready na go yo ni bona ndi hete sini sia na ne igere mothuri ni athi ne motha ni ne ne ni doale to iguru. Praise the name of the Lord. Ni mo uti yo shone ko yenge shakanara menya gore aje na. Praise the name of the Lord. Kwanza akaenda kwanza in fact akisaba ni sabu mkubwa wa mwisho. Praise the name of the Lord. Akatoka akiwa na muangalia aone kama atamuita. Praise the name of the Lord. Todo sia kida amwero huo to no ame alishokoma musokia wera. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Akamwangalia mara tatu akaona amuitia katoka. Praise the name of the Lord. The following day from the same hotel, praise the name of the Lord. Mwangalia rogosho. Akaitishwa 15 packets za cookies na mandazi. Praise the name of the Lord. By the end of that year, alikuwa na kampuni yake. Praise the name of the Lord. Ya hizo mandazi. Praise the name of the Lord. Right now, praise the name of the Lord. Tuko tuongea na yako na kampani yake ya kutengeneza hizo cookies na mandazi. Praise the name of the Lord. Siko kwa supermarket. Praise the name of the Lord. I'm employing more than 22 people. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Do you have an idea? Ukipatiwa milioni moja bila idea. Praise the name of the Lord. Kesho utakuwa bila kitu. Praise the name of the Lord. Lakini ukiwa na idea, praise the name of the Lord, tomorrow utakuwa na milioni mbili. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Wadhani ya roho washu. Amen. Genesis 26:12 inasema namna gani? And Isaac sowed in that land and reaped in the same year 100-fold. Praise the name of the Lord. The Lord blessed him and the man became rich and gained more and more until he became very wealthy. Ati amekuwa rich, alafu akakuwa akaendelea kugain hadi akakuwa more wealthy. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuwa rich sio kuwa wealthy. You can be rich but you are not wealthy. Praise the name of the Lord. Mungu ndio ubariki mtu hadi unakuwa wealthy. Praise the name of the Lord. Wadhani ya roho sho. Praise the name of the Lord. And I'm praying God today. Praise the name of the Lord. Atubariki wadhani ya roho sho. Kinatokuleta wealthy. Thank you wale twalia Yesu Kristo. Amen. Tunabarikiwa. Hallelujah. Patia jirani yako high five. Mama tengeneza uhusiano mzuri, si ndio? Mwambie kaa vizuri na bibi. Unaweza nihitaji next week bwana. Praise the name of the Lord. Mungu anaweza enda afanye mambo hivi katika maisha yangu. Upata unanihitaji. Amen. Bwana umwambie. Mwambie unaona hivyo unaniona? Sivyo nitakuwa kesho. Nakuwa kazi nzuri na mimi saa hizi. Unaweza nihitaji. Praise the name of the Lord. Why does God want us to prosper? Kwa nini Mungu anataka tubarikiwe? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. The moment tumejiuliza why inapatianga perspective. Praise the name of the Lord. In everything na inapatia purpose. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. If you don't know why, kwa nini Mungu anafaa kubariki, utabarikiwa na hiyo tajiri itatoka kwa Mungu. Amen. Na ndio maana wale waimbaji wanabarikiwa kwa gospel, wanaingia secular. Toto matiwe mara hadima kwa ndugu wameke afya. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Kitu ya kwanza, praise the name of the Lord. That is why Mungu anatubariki. Praise the name of the Lord. He desires for us to live a comfortable life. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. He desires for us to live a comfortable life. Praise the name of the Lord. Now economically speaking, there are four realms, praise the name of the Lord, of living. Praise the name of the Lord. Kuna realms nne za kukaa hapa duniani when it comes to comfort. Praise the name of the Lord. Ya kwanza ni survival. Praise the name of the Lord. Na nakwambia wakati na survive unaweza kana hadi Mungu. Praise the name of the Lord. Hata kula ni bahati, hata kunywa ni bahati, au nakuaupa ni bahati. Praise the name of the Lord. Na kuokalia wale kete kaje ione hiyo nguo. Sunday na wazira kanisa. Hakuna tumbaya kama season ya survival. Amen. Season ya pili ni comfort. Ya mia pili inaitwa comfort. Praise the name of the Lord. Ya tatu inaitwa luxury. Praise the name of the Lord. Na ya nne inaitwa extravagance. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Nataka tukatane na survival
Nariam ya extravagance kwa madhabahu. Praise the name of the Lord. Extravagance ni baadhi unaweza kutoa kwa Mungu. Na survival ni baadhi unaweza tuma ukane Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hizo hizo mbili ya juu sana na ya chini sana sisi wa Kristo. Praise the name of the Lord. Yetu ni comfort na luxury. Am I speaking to somebody? Ukuwe comfortable. Watoto wanasoma, unakula chakula, unakula vizuri. Praise the name of the Lord. How struggle na issues. Praise the name of the Lord. Umejenga mwana ya roho washo. Luxury. Praise the name of the Lord. Unaendesha kagari kazuri. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Watoto wanasomea shule mzuri. Praise the name of the Lord. Amen. Ni sikia extravagance ya kuwalibu. Amen. Amen. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Mwana ya roho washo. Praise the name of the Lord. You can imagine. Praise the name of the Lord. And then after you are going to die, you will not be able to die. Praise the name of the Lord. And then after you are going to die, you will not be able to die. You will not be able to die. Ndio maana nimekuambia survival sio yetu. Praise the name of the Lord. Mungu abadilishe anga ya madhabahu na Mungu atubariki financially. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wadhani ya roho sio. Hallelujah. Ndio watu wote kutugatira gai. Etiko. Praise the name of the Lord. But the problem with us, si ndio tunatumanga hadi Mungu anaona kama tunataka hiyo level sana. Je, utafutangi Mungu tukiwa kama tuko comfortable? Watu wako comfortable hata kanisani wakujangi mara tena. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo unajipata most of the time unarudi changu kwa survival. Praise the name of the Lord. Ukirudi survival unaona mambo yanaharibika, unaanza kutafuta Mungu mara tena. Na nikuambia ni very bad. Kuna watu niliambia Tuesday, praise the name of the Lord. Nio hormo ndo mwanzo ya roho sio. Kaya kuona kiongona inetokana na thimu ingi mundu atoyaga. Tondo amenya thimu yo hoya. Praise the name of the Lord. No only money. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Am I speaking to somebody? Yes. Bwana asifiwe. Mungu anataka tukue comfortable na tuweze kumtafuta. Praise the name of the Lord. Lakini wengine tunabarikiwa, tukibarikiwa ni hivyo tuna relax. Kanithao na hadi kushindana hadi hivi. Praise the name of the Lord. Wadi kolio kwa redio. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. I know where God has brought you from. Praise the name of the Lord. Atai kuja endese gani, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Aende chini ya grace nyingine. Praise the name of the Lord. Huyo mtu atajua kwenye ametoka. Praise the name of the Lord. Yeye atakuwa kile mtu ametengenezwa. Praise the name of the Lord. Anajua ile gharama imelipwa ndio huyo mtu akuwa amesimama. Praise the name of the Lord. Be very careful. Mungu akubariki. Tulia. Praise the name of the Lord. Uone hiyo ria nyingine ya langza. Am I speaking to somebody? Yes. Amen. Amen. Kia mwenye sumako fumazuri. Praise the name of the Lord. Hakuna kitu mbaya. Kama umekaa kwa madhabahu alafu unafikishia vision most tulikuacha kwa. Mesa praise the name of the Lord. Mara wakule ya hiyo. Haya kina date fulani ukora umeta nyumba. Praise the name. Wewe kanisa ile magogo kulikerea sio. Praise the name of the Lord. Lakini hata kama neno ni powerful namna gani unajaribu kuzama uendanisha na mtumishi. Unajipata unarudi kwa hiyo notice. Praise the name of the Lord. Ni mahali. Praise. Hata wengine walijipata kwa maombi. Ni kuomba unaomba umelikia. Praise the name of the Lord. Ukasa ukakata kama uko kudusi na ikuri yake. Ukakati ya maombi unajipata umeswi. Praise the name of the Lord. Ni mahali rondi ni mahali ya Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kuna watu wanabarikiwa. Ndio tuweza fanyia Mungu kazi. Amen. Tupigie Mwenye Uzima kwa mazungu. Praise the name of the Lord. Akiwa kwa rajina, zimo ikia zimo cha roto tia yaka. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Tika koroni ya mshwari. Kana tika koroni netara. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Makoto mile message. Miyadimo kwacha. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Ah, adia Mungu atuondolee shida. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. As I was preparing this sermon, I was very much graced because I have struggled with personal issues. Praise the name of the Lord. She can tell you, there's a time I had no ministry kuja kuzalika, nilikuwa na loan of more than 70,000. Praise the name of the Lord. Hakuna loan apps sijui. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So ni kuambia I understand. Praise the name of the Lord. But I know there is a God who changes story. Amen. Praise the name of the Lord. Na venye amenitendea tawe naweza kutendea. Praise the name of the Lord. Amen. I left everything behind. Mimi nilipatia na funguo za kwangu na nikasahau. Praise the name of the Lord. Amen. I went. Praise the name of the Lord. Amen. I was hosted. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na nikalala chini for a while. Praise the name of the Lord. Na mimi kutoka hapo. Praise the name of the Lord. I remember. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Mattress.
ilizidiwa na mtu. Tuliendea Dr. Matres. Praise the name of the Lord. Bia siya dura la goriye. Lemu isi ni mudu. Praise Matres. Goriye kiru ya wukomea. Praise the name of the Lord. Kuna ka yusha chakia mtu. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Wana asifiwe. Amen. You remember the time nilikuwa napatia story of a lady ambayo watoto wake walinyanganywa yogurt. Praise the name of the Lord. Na ikakuwa kwa fridge wakaambia kwamba ni kesho. Kuna kuanga na kesho. Praise the name. Una imagine mtoto wako amefungua yogurt, mtoto hakuna kitu anajua. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Mwanani ya roho washo. Na ikishokio yogurt. Ikishokio fridge. Praise the name of the Lord. Ndio maono matiari mera. Praise the name of the Lord. The lady was her. Praise the name of the Lord. She was the lady. No, no, my arrogant or what? Then she has we are talking. When a company of the same yogas. The same people are fighting your mother out. When a putanga and a baby yogas for free. There's a God who changes stories. Praise the name of the Lord. You can be down today, but God is not wicked that will be down tomorrow. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. What are you all watching? And say easy to. It's a money issue that we've got a very good night. Simsemi apokee. Praise the name of the Lord. Wacha uone ile plot Mungu atambariki nayo. Simsemi apokee. Praise the name of the Lord. Mwanani ya roho usho. Amen. Wacha uone ile hoteli Mungu atambariki nayo. Simsemi apokee. Praise the name of the Lord. Wacha uone ule mzee Mungu atambariki nayo. Semeni apokee. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Semeni anakuja na ushuhuda wa baba yake. Apokee. Apokee. Kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Semeni Mungu achilie hiyo biashara. Sasa ndio mali cosmetics. Amani zote. Na mpesa. Semeni apokee. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. I know, praise the name of the Lord, there is a God who changes story. Nikiwaambia Ukristiano haifai kuwa drama. Praise the name of the Lord. Haifai kuwa Zora ama ikuwe Maria. Praise, I know what I'm telling you. Praise the name of the Lord. You can be down today, but God is not wicked that will be down tomorrow. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Kale ubakale ikaranga damgoria kimurage nya akuruta guko. Praise the name of the Lord. Wadani ya roho sho. Deshi ya ikara tu bedu. Na hali ya ikara wadi kona kuwa na kadu na ba. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ni pali na hapa. Praise the name of the Lord. Hata sisi tenye ndio itangwa drive. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. There is a God who changes story. Praise the name of the Lord. Tuelekeza mkono. Sema ni hata ushindwa kulipa. Na sitawahi kosa. Na kutoka hapo. Aende kwake. Katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Amen. Mama nadi tamakano da ishiwe Kenya. Tura gina we. Ni alabama. Kane Toronto USA. Praise the name of the Lord. Sema ni Mungu ambariki na atimize. Mungu akubariki. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Praise the name of the Lord. Jambo la pili, the reason is why God anatubariki ni for us to provide financial resources for kingdom advancement. Don't waste to provide financial resources for kingdom advancement. Praise the name of the Lord. Wadani ya roho washu. Amen. Wadani ya roho washu. Amen. Sifai kuja hapa ni kuja na vitu za maajabu. Praise the name of the Lord. Ndio mrudi kwa mfuko mtoe. Praise the name of the Lord. Ama ndio mtu atoe fungu. Praise the name of the Lord. Wadani ya roho washu. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. There's a way you can, that's why I'm working on training. Because if you're well trained, praise the name of the Lord. Amen. One asifiwe. Amen. Some of these things, utajua the moment Mungu amekubariki, umebarikiwa na usimame na kazi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Kio karadi mo madani ya roho sho. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Madani ya roho. Friday na idara leo postete. We change the manenos. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hamo do ajeria tere. Praise the name of the Lord. We shall go around him. We come in the sun. We get it. We go around. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Yes. The moment you unabarikiwa, unajua ya kwamba, umebarikiwa juu ya madhabahu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wadani ya roho washo. Tio dia na kina kulea mogi dio. Amen. Dio tene ni ishi mono. To reveal love and compassion of Jesus to a dying world in a practical and definite way. Praise the name of the Lord. Amen. To reveal the love and compassion of Jesus to a dying world in a practical and definite way. Praise the name of the Lord. Wadani ya roho washo. Kuna dimension ya ministry yenye inaitangwa love. Na kwa hii dimension ya ministry, love ndo anakuwa mhubiri. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kuna watu saizi, praise the name of the Lord. Hawangesoma isipokuwa ni watu wali invest.
pesa zao kwa masomo. Praise the name of the Lord. Kuna makanisa zimejenga mashule na kuna watu wamesoma juu hizo mashule zimetengenezwa na kanisa. Praise the name of the Lord. Kuna makanisa zimetengeneza hospitali na kuna watu wangekuwa wamekufa kama sizo hospitali zimetengenezwa na makanisa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mungu anatubariki ingi ndo baraka zetu pia zikuwe baraka kwa watu wengine. When you raise a miss hizo services kama hatuwa invest in Mungu anatubariki na hato kwa hiyo. Don't get. Am I speaking to somebody? Yes. Amen. Amen. Kuna mtu anabarikiwa? Yes. Number one, principle for you to be blessed. Ya kwanza ni juu yako. Praise the name of the Lord. Ya pili ni juu ya church. Na ya tatu ni juu ya dunia. Amen. Tunabarikiwa. From the standpoint ya assignment. Money, pesa inaweza fanyia tu mambo haya. Praise the name of the Lord. Madhani ya roho so, time redemption. Praise the name of the Lord. Kutokana na dimension ya assignment. Praise the name of the Lord. Pesa ifanya ni kazi kine, nafanya hatu ya mambo mabili. Amen. Ya kwanza ni time redemption. Ambia mtu time redemption. Praise the name of the Lord. Madhani ya roho so. Let me tell you something. Time it is the only thing we have in this world. Praise the name of the Lord. You can lose money and get it back. Unaweza poteza pesa na upate tena. Praise the name of the Lord. Kama uko na wakati. Praise the name of the Lord. Amen. Madhani ya roho so. Kerobe alikufa, si ndio? Pia wewe tuko na wakati. Praise the name of the Lord. Mungu anaweza kufanya kirobe wa kesho. Because you have time. Yeye hana time. Praise the name of the Lord. Time yake iliisha. Kwa hivyo hawezi kuwa kitu kingine. Praise the name of the Lord. Lakini wewe unaweza kuwa chenye yeye alikuwa. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. And ndio maana tunahitaji pesa because to redeem your time. Am I speaking to somebody? Yes. Ndio wana modo ina pia kale karodo. Naonyo duoria pia imuiete. Modo sio anga jinatata ile takale ile sio. Praise the name of the Lord. Ila anga ya kwa hivyo. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Praise the name of the Lord. Amen. Modore herali, mtu ambaye anakufa, anaweza omba Mungu ampatie estate. Ama ambariki na nyumba, ama ambariki na gari. Anaombanga nini? Time. Praise the name of the Lord. What we need is time. Amen. Wakati Ezekiel alikuwa atakufa alitokea kutakambia Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana kumbuka, chenye alikuwa anaambia Mungu akumbuke. Alikuwa anataka afanywe nini? Aongezewe wakati. Amen. Era guy akwaye pia ni for redeem time. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Kole kia kilaani. Matugawa watu katilabre na kono mchia. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Ikitao toka hapa ni eme Nakuru. Kwenda na mkuu nitachukua siku ngapi. Praise the name of the Lord. Na infarct huli gano lea toye yeta antuka ya dele ito. Noe corona di mbokinya. Praise the name of the Lord. Bwana inaweza kuwa tastafika. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. The reason is why Mungu anapatia pesa. Ni ununue gari. Ukinunua kagari. Praise the name of the Lord. Distance ambayo unaweza chukua 3 days. Praise the name of the Lord. Ukienda mguu ama 2 days. Utaenda na a few hours. 2 ama 3. Am I speaking to somebody? Kwa hivyo pesa ina redeeming time. Praise the name of the Lord. Na usipotumia hiyo pesa ku redeem time. Praise the name of the Lord. Inaweza kosa kusaidia. Unaweza igusa na ukosa kuona kwenye imeenda. Praise the name of the Lord. Madhani ya roho osho. Hallelujah. Amen. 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 Mtu akora microwave ni kia kala. Kuri di mara time. Praise the name of the Lord. Either before wake the chiko before wake hata gas. Praise the yakufanya nini? Ya kuri di time. Before lazima ungehitaji kuni usi uherelia. Praise the name of the Lord. Madhani ya roho osho. Praise the name of the Lord. Lakini gas ni hivi. Praise the name of the Lord. Within a few minutes umesha pika. Am I speaking to somebody? Yes. Pesa ni ya kuri di time. Praise the name of the Lord. Ambia Mungu akubariki na pesa utumie wakati vizuri. I'm not speaking out of arrogance. I'm telling you as it is. Praise the name of the Lord. Madhani ya roho osho. Amen. Praise the name of the Lord. Jambo la pili. Money is a mechanism of efficiency. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ukitoka kwa nyumba kidogo uende kwa nyumba kubwa. Praise the name of the Lord. Hauchukua hautengenezangi kitanda kubwa yenye tatusia hiyo room ya bedroom. Praise the name of the Lord. Ile kitanda tu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kama nimetoka single, niende one bedroom. What will happen? Praise the name of the Lord. Madhani ya roho osho. Tiliumaga orereka kwa rako kukuro dhani. Thank you, dhani. Praise the name of the Lord. Tawa nitoa kwa kitanda na usitawa nitoa kwa kitanda. Napata mguu ndani ya sufuria. Praise the name of the Lord. Nitaweza ku live more efficiently. Praise the name of the Lord. Tu sasa kitanda kabenda bedroom, si ndio? Hata nguo madhani ya roho osho itakuwa bedroom. Madhani ya roho osho. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Praise the name apia Mungu.
apatia tesa. Praise the name of the Lord. Naweza kufanya mambo mengine na efficiency. Am I speaking to somebody? Yeah. Amen? Amen. Tunabarikiwa? Yes. Praise the name of the Lord. Kibarikiwa na one bedroom, what happens? Unakuwa na bathroom. Praise the name of the Lord. Better rather than bagira ku. Oha, okere kia kate ingine na nitie bedroom na sitting room. Ne haile. Todo in the sitting room ndo bado bafu. Praise the name of the Lord. Bora asifiwe. Hata maji ya kuoga imeokoka kwa sufuria yako kaanga. Praise the name of the Lord. I'm not speaking out of arrogance. Praise the name of the Lord. I'm speaking because I know our lives are going to change. And the man nilikwambia kuna watu kutoka siku ya leo maisha yao itabadilika. Wadani ya roho sio. Kuna kwanga na power katika madhabahu. If I don't talk about these things, api anga hiyo itabadilika. But the moment nimeiongelea katika madhabahu maisha yangu itabadilika. Let me tell you something that Paul come here with testimonies. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. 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 Tujenge lazima kwa mazuri. Praise the name of the Lord. You can walk. Unaweza tembea ukienda Nakuru, si ndio? Unaweza chukua gari ama unaweza nenda na ndege. Ama Nakuru kuna airport. Praise the name of the Lord. Difference tu ni venye una arrive, si ndio? Praise the name of the Lord. Madam ya roho wacho. Hallelujah. Amen. Foundational truths. Misingi ya kikweli kuhusu utajiri. Praise the name of the Lord. Na lazima tujue haya. Praise the Lord. Hebu chukua kidole hivi. Iangalie hivi. Elekeza kwa jirani yako. Mwekelee kwa hapa kwa foya ni mwambie acha kulala. Praise the name of the Lord. Chukua tena hiyo direct kwa mwingine. Direct kwa mwingine. Mwambie tikara wa shoot drama tani.